Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote. Mfano, ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala. Naam, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, hii ni Jewajua ya Jumatatu ambayo kila inapotimu saa 2 kamili kikao hiki cha Jewajua kinakujia mubashara kabisa, na nilioko hapa mbele yako ni Idrisa Moita ambaye ndiye ninayekongozea takriban dakika 60 hizi ambazo tutakuwa hapa katika studio hii ya Africa TV maeneo ya Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Niko na mgeni wangu hapa, Nasor. Karibu sana katika kikao hiki cha usiku huu wa Jumatatu. Shukrani sana Sheikh Idrisa. Naam. Huyu ni Nasor ambaye baadaye kidogo utamsikia sauti yake kwamba utajua ni sauti ya nani, kwa sababu sauti zao ukizisikia tu unajua huyu ni mtu aina gani. Kwa hiyo baadaye kidogo utapata kumfahamu, lakini sasa tutaanza na kipengele chetu kama tulivyozoea na kama ulivyo utaratibu wetu, kuwa tunaanza na kipengele cha makala. Lakini kabla ya hilo, sisi ni binadamu, tunafahamu mahesabu ya kawaida ya maisha ya kila siku. Tuna saa, tuna masaa, tuna siku ambayo ni masaa 24, tuna wiki, tuna mwezi, tuna miezi, baadaye inajikusanya yote inakuja kuwa mwaka. Baada ya mwaka kuna miaka mpaka miaka 10. Miaka 10 kuna kitu kinachoitwa miaka 100 ambayo hii ni karne. Lakini kwa maisha sasa hivi sisi tuna asilimia chache sana kati ya zile 100, nadhani tuna asilimia 20 tu za kuweza kujua utafika katika umri wa miaka hii karne. Miaka 100 tu imekuwa ni jambo zito kweli katika karne hizi ambazo tulizonazo. Wakati wenzetu nyuma walikuwa wanaishi miaka mingi sana, hadi miaka 500, miaka 10,000 mtu anaishi duniani. Lakini hivi sasa kufikisha miaka 50 brother, issue nzito. Kwa hiyo wale wote ambao tunaangalia sasa hivi Jewajua na ambao tuko kwenye runinga zetu ama tunaitazama Jewajua hii kupitia viganjani mwenu kupitia application ya Africa TV 2, wote kikubwa Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Tukithirisha ibada na tuhakikishe tunafanya mema, na hata mali zetu tunazozitafuta ziwe za halali, ili tuweze kuipata zile radhi za Mwenyezi Mungu, sababu hapa ni mapito tu, maisha yapo huko kwake. Kama tulivyozoea, leo tutakwenda kuangazia makala ambayo ametujuza ndugu yetu Mosi Kilongosi katika upande wa kuku. Yajue mambo 10 yanayofanyika au yanayomhusu kuku. Kuku ni kitu gani? Hebu tuende tukamsikilize Mosi Kilongosi, alafu tukirejea tutakuwa tumepata ufahamu. Karibu. Ni kitu gani ambacho nimekuandalia siku hii ya leo ili uweze kukifahamu katika huyu ndege maarufu au kuku? Natamani ujue mambo 10 ya kushangaza usiyoyajua kuhusu kuku. Miongoni mwa ndege anayefugika katika jamii zetu ni kuku, ambaye pia ni kitoweo upendwa
cha wengi, lakini yapo mambo mengi na ya kustaajabisha kuhusu maisha ya ndege huyu. Kwa mujibu wa jarida la wanyama na ndege la Uingereza lililotolewa mwaka 2018, yafuatayo ni kati ya mambo ya kustaajabisha yanayomuhusu ndege kuku au ndege huyu ambaye unamfahamu na unawezekana hivi sasa ukawa unasikia hata akiwa anatoa sauti huko alipo. Sasa jambo la kwanza, kuna idadi kubwa ya kuku duniani kuliko idadi ya binadamu. Kwa makadirio kuna kuku zaidi ya bilioni 25. Pia kuku ndio ndege wengi zaidi duniani katika kundi la kisayansi la familia ya ndege. Ingawa wanachinjwa kila siku, lakini ni wengi mno duniani. Jambo la pili kuhusu kuku, kuku wana uwezo wa kukumbuka zaidi ya sura 100 za watu na wanyama. Jambo la tatu, kuku anayeyatamia hugeuza mayai yake mara 50 kwa siku na ana uwezo wa kuatamia mayai 300 kwa mwaka. Jambo la 4, rangi ya mayai ya kuku yanategemea rangi ya masikio yake. Kuku mwenye masikio yenye rangi nyekundu hutaga mayai ya brown au kahawia, na kuku mwenye masikio meupe hutaga mayai meupe. Jambo la 5, kuku wana uwezo wa kuhisi chumvi kwenye chakula, lakini hawawezi kuhisi sukari kwenye chakula. Hii ni kutokana na tafiti ambazo zimefanyika kuhusiana na ndege huyu kuku. Jambo la 6, kwa wastani kuku 97 huchinjwa duniani katika kila baada ya sekunde 0.05. Jambo la 7, kuku akitenganishwa kiwiliwili na kichwa anaweza kuruka umbali wa ukubwa wa uwanja wa mpira, na kuna baadhi ya tafiti zilionyesha kuna kuku aliyechinjwa na akaweza kuishi zaidi ya wiki moja. Jambo la 8, mwili wa kuku una asilimia 15 ya maji zaidi ya mwili wa binadamu. Jambo la 9, njia yao ya kipekee ya kuwasiliana ni milio. Wanawasiliana sana kwa milio. Hawa kuku wanayo zaidi ya milio 30 katika kuwasiliana. Jambo la 10 na la mwisho ambalo unatakiwa kulifahamu kuhusiana na kuku, kuku hujisafisha kwa kutumia vumbi. Kuku hawaogi, kwamba hawatumii maji, lakini kuku hujisafisha kwa kutumia vumbi. Huchimba shimo dogo na kujigeuza kwenye vumbi la shimo hilo hadi watakaporidhika, kisha hutoka na kujikung'uta. Jambo la ajabu sana kama wewe ni Muislamu ama ni binadamu wa kawaida unaishi bila kujisafisha. Wakati ya kuwa tumesikia kuwa kuku anajisafisha kupitia vumbi, yeye ndivyo anavyojisafisha, lakini wewe binadamu unajisafisha kupitia maji. Itakuwa ni jambo la ajabu kama wewe hujali usafi, ndege anajali usafi. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Na kama ilivyo kawaida Jua leo Jua imekujuza pia kwamba kuku si mnyama, kuku ni ndege. Kama tuweza kumsikia Mosi Kilongosi, kuku anaweza kuhisi chumvi lakini hawezi kuhisi sukari wakati anapokula. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo makala hii inatufundisha kuku ni kitu gani, ni kitu cha aina gani, na tunakula. Tulishauriwa, kuna siku tulitoa makala hapa ya kuhusiana na nyama. Tumeshauriwa tule nyama takriban kilo nadhani si chini ya 50 kwa mwaka binadamu. Moja ya nyama ambazo tunashauriwa kula ni nyama nyeupe. Nyama nyeupe zinapatikana kwa ndege kuku. Kwa hiyo tukiwatunza vizuri na tukawajali na tukawathamini, basi tutaweza kufikia idadi ya virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye nyama ambavyo sisi tunaweza vikawa ni msaada kwetu kiafya pia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa makala yetu katika siku hii ya leo, ambaye Mosi Kilongosi ndiye alikuwa mtayarishaji wa hiko, lakini mtengenezaji na muandaazi alikuwa ni Abdul Kawiyu Binego aka Dalali huyu jamaa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wote ambao wameweza kufanikisha hili katika makala hiyo, lakini moja kwa moja tunaelekea katika na ndugu yangu hapa Bwana Nasoro. Karibu sana kwa mara nyingine. Hii ni Africa TV. Hapa watazamaji duniani wanaotutazama kupitia lugha adhimu, lugha ya Kiswahili. Leo tunazungumzia brandi. Tunataka tufahamu brandi ni nini, lakini kabla ya hilo tutambulishe, utufahamishe kwamba wewe ni nani, ili anayekutazama ajue anayezungumza hapa ni nani. Karibu. Sawa. Shukrani sana Sheikh Idrisa kwa nafasi hii hapa Africa TV. Kwa jina naitwa Nasor Mursad Hassan,
lakini watu wengi sana wanajua kwa jina kama Cholo. Cholo Boy. Cholo Boy. Sawa. Mimi kiprofessional zaidi ni mhandisi wa umeme. Nimemaliza chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology, yani electrical engineer. Lakini pia kwa kazi zingine nafanya sana pia masuala ya graphics designing, motion designing, na vitu vingine vyote vinavyohusiana na branding. Na kwa sasa tuna brand yetu ambayo tumeiandaa kama sisi wenyewe kama vijana, ambapo tunafanya masuala haya, tunafanya mpaka Android development, website development, na system development. Kwa hiyo kiufupi masuala yote ya branding sisi tuna deal nayo. Bwana, niko na mtu mzito hapa, mhandisi. Sasa sikulijua hili, lakini leo jawajua pia imenifungulia hili kufahamu kama niko na mhandisi. Mhandisi wa nini? Wa umeme. Wa umeme. Bwana, hongera sana. Shukrani sana. Moja kati ya kitu nakipenda kwenye maisha yangu ni kumwona kijana anakuwa na kitu kingine lakini pia anafanya kitu kingine kwa ufanisi mkubwa Kabisa. Hongera sana katika upande huo, na pia nawapa hongera waliosababisha ukafika hapa. Amen. Shukrani sana. Moja kwa moja tuelekee katika mada yetu kuu katika siku hii ya leo. Sawa. Tunazungumzia branding. Branding hii iko ndani ya kitu kinaitwa graphics. Sawa. Kwanza tufahamu graphics ni nini? Sawa. Alafu tupate kitu kinaitwa branding. Sawa. Karibu. Kwa haraka kwa kipindi cha sasa hivi graphics ni muonekano wa kazi. Yaani kuna mtu anakuwa na mawazo fulani kwenye kichwa chake. Lakini yale mawazo yake anataka ayafikishe kwa jamii kwa muonekano mzuri zaidi. Ndio atatokea mtu atafanya vitu tunavyoita graphics. Kama atatengeneza maybe logo, combination ya rangi itakapoziweka na icons mbalimbali atakapoziweka, zinasababisha kuonekana muonekano mmoja ambao kwa lugha rahisi tunaita kama graphics design. Hii inaitwaje? Hii katika hii iliyoko hapa. Hata hii pia tunaweza tukasema kama ni graphics designing pia, kwa sababu ni mchanganyiko wa rangi. Tunasema huyo ni font kama mwandiko. Tunasema kama hii wajua jinsi mwandiko, tunasema ni aina ya font. Pia designer wa graphics pia anaangalia jinsi gani nichague font gani nzuri ambayo mtu mwingine akiangalia atapendezewa. Kwa sababu watu wanavyoangalia tangazo lako kwa haraka kuna mwingine anaweza akapita tu. Lakini kuna mwingine anaweza akasimama, hii rangi ni nzuri, hii font iliyotumika hapa ni nzuri. Lakini ile style ya kusema hii font ni nzuri au hii tangazo ni nzuri, ndio hapo anasoma pia na ujumbe wako, na hapo kama ulikuwa na message yako unataka kufikishe, yeye pia anaiona hapo. Kwa hiyo ile ni art ambayo designer anaiweka katika graphics ili ujumbe wako ufike vizuri zaidi. Hiyo kwa ni graphics. Tumefahamu graphics ni nini. Sasa Mtazamaji unayetazama, tuwe makini sana katika siku hii ya leo ya jua ambapo tuko na Cholo Boy hapa ambaye ni Bwana Naso. Leo tunazungumzia kuhusiana na swala zima la branding. Branding ni nini? Branding ni jambo kubwa sana ambalo kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe una kitu chochote ambacho kinahitaji kujulikana au kufahamika, branding ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo wote ambaye uko nyumbani unatutazama hapa kupitia Jiwajua na kipindi hiki cha Jiwajua leo, tumsikilize vizuri Cholo Boy leo atatupa madini hapa kuhusiana na swala zima la branding. Tuangazie sasa moja kwa moja swala la branding. Hapo tulikuwa tumezungumzia graphics kwa ujumla ni nini. Twende sasa katika mtiririko mzima wa swala la branding. Karibu. Shukrani sana Sheikh Idrisa. Branding moja kwa moja naweza nikasema kwamba ndio kitu cha mwanzo ambacho either mtu mwenye biashara, kampuni au taasisi yoyote inabidi iwe nayo. Tulizungumzia graphics hapo nyuma, lakini graphics pia ipo ndani ya branding. Branding ni neno pana sana ambapo watu wengi especially kwa jamii yetu sasa hivi naweza kusema kwa Kitanzania hasa hatujafahamu. Mtu anaweza akakimbilia kuanzisha kitu au akaendelea kutangaza kitu lakini hajajua maana ya branding. Branding naweza nikaigawa mimi haraka katika mambo kadhaa. Jambo la kwanza kwamba branding ni ile personality. Yaani leo mtu akikusikia Sheikh Idrisa jinsi unavyoongea Africa TV, atakapokuja mtu mwingine Africa TV atakapokaa atasema Africa TV imepoteza sana watu. Unaona? Kwa hiyo kuna ile personality, unaongeaje na mtu? Customer service yako kwa mtu inakuaje? Ndio. Umeona? Na kuna baadhi ya vitu vingine like kama jinsi gani una present bidhaa zako. Labda ushakusikia watu kuna hospitali fulani ukienda safi sana. Unapenda kwenda pale kwa sababu mtu anajenga brand katika sehemu tofauti. Sasa moja ya entity ya brand kuna kitu tunaita chapa au logo, nembo.
kitu ambacho kinatambulisha uhalisia wa kitu chako. Naam. Mtu akiona tu kitu fulani anasema hii kitu watu wako serious. Au mtu akiona tu nembo fulani anasema hii brand sasa iko vizuri, umeona? Lakini watu wanachanganya kwamba mtu akisema brand mtu anadhania kama ni nembo au logo. Hapana. Logo ni ipo ndani ya brand. Unaweza ukawa na logo nzuri, unaweza ukawa na nembo nzuri, lakini brand yako sio strong. Bado haitupi maana katika swala la brand. Sasa tukija sasa kiuhalisia zaidi kabisa, tukiingia ndani zaidi katika brand, ni kwamba mfano naomba nichukulie moja ya kampuni kama Coca-Cola. Wao wamejenga brand kwa kiasi kikubwa, na naweza nikadiriki kusema kwa sasa hivi pia wao ni watu ambao wamejenga brand kubwa kiasi cha kwamba hata wao wenyewe hawafanyi production, wanafanya tu franchise. Kuna kitu inaitwa franchise. Yaani mtu anakuja anasema bwana, Africa TV mmetengeneza jina kubwa sana. Sawa. Sasa sisi tunataka tutumie jina lenu. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu mlijenga brand kubwa. Kwa hiyo nyinyi mnafanya kazi ya kuwakagua, mnakagua bwana Africa TV walifanya kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunataka tuwape service yetu fulani, tu outsource. Kwa hiyo nyinyi mnawakagua ili kuhakikisha kwamba brand ya Africa TV inakuwa vile vile. Sasa Coca-Cola walichokifanya kwamba wao walitengeneza brand kwa muda mrefu sana, kwamba kinywaji chao, chupa zao wanazotengeneza, package zao zile zilikuwa ziko nzuri. Nakumbuka kuna kipindi chupa za Coca-Cola ndio zilikuwa chupa nzuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo walitengeneza brand katika kila kitu, katika customer care na vitu vingine. Na kuna kipindi walikuja na style yao ya chupa zao, wanaziandika majina ya watu. Unaona? Kwamba ukienda dukani unakuta chupa imeandikwa Idrisa. Cholo boy. Cholo boy. Watu wote wanakimbilia kwenda. Ukienda dukani unaitaka Cholo boy. Cholo boy. Lakini ile Cholo boy jinsi ilivyokuepo, zimeingizwa graphics mle ndani. The way ilivyoandikwa ile Cholo boy imeandikwa vizuri. Colors zimepangiliwa vizuri. Umeona? Designing ya zile chupa kama nilivyokuambia imewekwa vizuri. Matangazo yao wanavyo design yamedesigniwa vizuri, tofauti na mtu ambaye ana design tu ili mradi aweke. Na kitu kingine cha muhimu sana, kuna tofauti kati ya kutangaza na kutangaza kabla ya kuwa na brand na kuwa na brand na baadaye ukaja ukatangaza. Kuna watu turudie hapa. Kutangaza kabla ya kuwa na brand. Kuna kutangaza kabla ya kuwa na brand. Alafu kuna mtu mwingine anatangaza tayari brand anayo. Yaani kwa which is which? Sasa ndio hapo sasa, kwa sababu ni hatari sana mtu akatangaza kati hana brand. Hatari yake ni either unaweza usipate wateja kabisa, au wateja wakaja kwako lakini wakanunua bidhaa zako kwa bei ya chini sana kwa sababu brand yako ni ndogo. Kuna watu wanaweza wakafanya ile branding yao, ofisi yake kaiweka vizuri. Kama huna, tunasemaje, kama hauna uwezo wa kujenga brand, ni bora usubiri. Umeona? Kuna watu wana uwezo wa kujenga ofisi zao vizuri, kuna watu wana uwezo wa kutengeneza matangazo yao vizuri. Umeona? Kuna watu wana uwezo wa kuwa katika standard fulani ambayo wanajua sio standard kubwa sana hata kidogo, lakini anajua kabisa akiingia kwenye market anaingia vizuri na watu wanamuona mtu yuko serious. Umeona? Kuna mtu, ndio maana kuna tofauti sana hata katika uuzaji wa bidhaa. Unaweza kuwa unauza ice cream, umeona? Na mimi pia nauza ice cream, lakini wewe ice cream yako kauza shilingi 500, lakini mimi ile ice cream nikauza shilingi 5000. Kwanza mtu the way anapoingia, akiingia kwenye sehemu fulani, bwana na matangazo yake yamedesigniwa vizuri, business card yake imedesigniwa vizuri, umeona? Wafanyakazi wake wako nadhifu, umeona? Hiyo yote tunaita brand. Hatuzungumzii logo peke yake, hatuzungumzii colors peke yake, lakini ile entity nzima ya mtu anayokuwa nayo katika biashara yake. Kuanzia wafanyakazi, language lugha anayoiongea na vitu vingine vyote hivyo kwa ujumla tunapita brand. Mtu akiweza kukamilisha hivyo vitu vyote kwa 100% au hata kwa 50%, tunasema kwamba huyo mtu kafanikiwa katika kutengeneza brand yake. Shukrani sana. Umetufafanulia vyema sana kuhusiana na swala zima la branding. Namna gani inahitajika kuwa, na ili iwe branding tufanye nini? Lakini hapa bado kuna swali ambalo najaribu kufikiria. Sawa. Lakini halinipi majibu. Nadhani wewe ndio utakuwa doctor. Sawa. Ili sasa mimi niwe na brand ambayo iko strong. Kuna vitu gani ambavyo ni important ya kusababisha hii brand iwe strong? Sawa. Hili ni swali zuri sana, na ni swali ambalo wajasiriamali wengi wadogo na watu wanaoanza na startups ni vizuri wakaweza kulijua. Karibu. Kuna watu wengi ambao wametuzidi. Ndio. Umeona? Kuna watu wengi ambao wanajua, wengine ni marafiki zetu. Umeona? Wengine ni watu ambao wanajuana na marafiki zetu. Ni swala kwanza la kusoma,
Ndio. Kusoma ni sio nikisema kusoma uende ukae darasani usome kama shuleni, hapana. Unaweza ukauliza, wengine tumekimbia huko. Sizungumzi swala kwenda kukaa darasani kwanza kusoma siji na vitabu, hapana. Unaweza ukaenda kwa mtu, bwana mimi nataka naanzishe kitu fulani, nataka brand yangu iwe katika vitu fulani. Kwa mfano kama sisi ukija kwetu sisi kama vijana, umeona bwana, sisi kwa sababu mimi nimetengeneza, kwa mfano kama sasa hivi nishatengeneza logo zaidi ya 80. Logo zaidi ya 80. Moja kati ya logo kubwa uliotengeneza ni moja kati ya logo kubwa nilitengeneza ya taasisi inaitwa Hindumanda Hospitali na Shule. Sawa. Karibu. Ni moja ya logo kubwa ambazo nimeshawahi kuzitengeneza, na zingine zipo nyingi kwa sababu kusave muda ndio hivyo. Kwa hiyo unabidi ufuate baadhi ya watu. Kwa mfano ukija kwetu sisi, ukisema basi tunataka tuanzishe labda kampuni yetu itakuwa na deal kitu fulani. Tuna uwezo wa kuchagulia kuanzia jina. Ndio. Tuna uwezo wa kuchagulia kuanzia color zako ambazo unazozitaka, na kuanzia kwenye website yako muonekano wako utaonekanaje, hata ukiapply kwa tender na vitu vingine vionekane vipi. Kwa kuna watu inabidi uwafuate. Kuna watu inabidi uende, bwana mimi brand yangu nataka ifike sehemu fulani. Anaweza akakutajia kuanzia challenge zake, kama kuna expenses zozote anaweza akakutajia na vitu vingine ili uweze kuelewa zaidi. Lakini ukisema kwamba unafanya hivyo vitu wewe mwenyewe tu, unakurupuka kwa kufanya wewe mwenyewe tu, kidogo inaweza kuleta changamoto. Sasa hapo tumefahamu katika upande wa vitu gani ambavyo vinaweza vikafanya brand yako kuwa strong. Sasa wengi walio sisi au wali wetu tulio ambao hatufahamu kabisa masuala sijui graphics. Kwanza ukiniambia graphics mimi ndio neno jipya kabisa kichwani ambalo na najitahidi kulifafanua ni kitu gani, lakini sipati ile picha halisia ni kitu cha aina gani. Kwa watu wetu ambao wengi wanatutazama hawajawahi kusikia neno hili lolote, swala la branding. Mtu anafanya biashara muda mrefu hana brand. Sasa biashara pengine za ajui kama ni kubwa, ina mwitikio ama haina mwitikio, hafahamu. Sasa wao mtu kama huyu anaanzaje kutengeneza brand na aliyakuwa ameshaweza kufanya kitu fulani? Sawa. Ni kweli swali zuri sana. Kwa sasa hivi kwa sababu unakuta kwanza tumeshazoea kufanya biashara katika traditional ways, yani za kimitamaduni kama mwanzo tulikuwa tunafanya. Kama mtu labda anauza zake sabuni, anauza baadhi ya vitu vyake, yani mtu anafanya ile local kwa sababu ana watu, ana marafiki wanamsupport, wanamjua basi na yuko hapo. Lakini tukisema kwamba akitaka aende zaidi, yani akuze biashara yake, akuze kipato chake, brand lazima aanze kuiconsider kwanza brand. Kwa bana mimi nauza sabuni. Je, nitawezaje kwamba sabuni yangu hata mtu fulani wa nje huko, au nauza vitenge au nauza bidhaa zozote zile. Yani watu waweze kujua kwamba mtu fulani anafanya biashara ya kitu kadhaa. Kwanza ndo kama hivyo napenda kuchelea kurudi katika point yangu nilizungumzia mwanzo. Kwanza atafute watu ambao wanaona kwamba wana uwezo wa kumsaidia katika baadhi ya hivyo vitu vya kutengeneza brand. Kwanza achague jina, muhimu sana. Unajua kuna mtu atakuwa anauza sabuni tu, anauza hivi, anauza vitu vingine, lakini hakuna jina lolote ambalo analitumia katika biashara yake. Umeona? Kwa hiyo bana, mimi jina langu nimekuja kwa designer. Jina langu mimi nataka nitumie labda CH. Umeona? CH mimi nitakuwa nafanya kazi labda ya kuuza nguo, viatu na vitu vingine. Unakaa chini na designer, anakuambia okay, sawa basi kuna kitu fulani. Designing ya matangazo yako inabidi yawe hivi. Wateja wako inabidi watreat hivi. Umeona? Kama utakuwa na website yako ambayo watu kutoka hata nje ya nchi wanaweza kaangalia products zako, basi ile website inabidi iwe hivi ili mtu iwe rahisi kusoma baadhi ya vile vitu vyako. Kwa hiyo utakuja kugundua ni content nyingi ambayo mtu hawezi kuijua yeye peke yake kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni lazima kuna watu wawashirikishe. Lazima kuna watu wawatafute. Na ndio maana kazi ya designer sisi tunaitwa graphics designer. Lakini graphics designer inasema Kiswahili tusinsemaje, ni mbunifu wa michoro. Naweza tukasema. Kazi yake yeye sio kudesign tu peke yake. Kazi yake pia ni kumshauri kwa mfanya biashara. Bana mimi kuna sababu kuna wengine wanakuja, bwana mimi nataka kitu changu kiwe hivi na vile. Lakini unamwambia hapana, hichi kitu kwa watu perception yao itakuwa ni tofauti. Hichi kitu kitakuwa hivi. Kwa hiyo wanakuwa na uwezo pia wa kumuelekeza na wa kumuelewesha yule mtu ambaye
anaifikia ile biashara yake au anataka kuiendea ile biashara. Kwa hiyo watu wote ambao wenye wafanya biashara wadogo ambao wanataka waanze kukuza brand zao, ni vizuri wakaangalia designer gani ni mzuri, ni potential, umeona, wakawafuata, wakawapa ushauri na vitu vingine wakaendelea. Sasa katika swala hili la brand tunalozungumzia hapa, mara nyingi tunafahamu branding ni watu ambao tumesomea masuala ya graphics. Sawa sawa. Sasa huyu mtu ambaye anahitaji kutengeneza branding ya jambo lake, Sawa. kuna vitu ambavyo anahitajika avifuate ili brand yake iwe sawa sawa. Kuna vitu maalum ambavyo yeye anahitajika kuvifuata. Sawa, ndiyo kabisa. Kuna vitu ambavyo vinahitajika. Kwa mfano mtu labda ameshakuja, ameshatengenezewa vitu fulani ambavyo tunavisema vinaonekana kama ni brand, labda ametengenezewa logo, ametengenezewa color scheme. Kwa sababu kuna baadhi ya rangi ukiziona tunajua hii ni rangi ya kampuni fulani. Kuna rangi ukiona tu unawaza hii ni kampuni fulani. Ukiona labda rangi nyekundu unawaza Vodacom, ukiona rangi nyekundu unawaza watu wengine na kadhalika. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu anakuja unamtengenezea baadhi ya vitu. Labda bwana, hivi kitu hakikisha unakimaintain. Baada ya muda kadhaa kitakuwa ni brand yako, kwa sababu utakuwa na watu watakuwa wanakuzoea nacho, utakuwa ukienda kwa watu na present iko kitu kwao na vitu vingine. Lakini sasa katika swala la kumaintain ni tunasema kwamba ni ujuzi mwingine ambapo lazima mtu awe anaambiwa mara kwa mara, lazima mtu atakuwa anarudi kutengeneza matangazo ambayo ya quality ile ile, kwa sababu utakapotengeneza tangazo la mwanzo liko quality sana, alafu baadaye ukaja ukatengeneza tangazo lingine ambalo quality yake imepungua. Unajua kupandisha brand ni ngumu sana. Kupandisha brand ni ngumu sana, utatumia nguvu nyingi sana, utatumia fedha, utatumia muda wako mwingi sana. Lakini kushusha brand ni kitu rahisi sana, chepesi sana, ambacho hakichukui muda. Kwa mfano mtu unaweza kawa unafanya biashara ya kufanya chakula delivery. Yaani kwa muda wa miaka 10 au miaka 5 tuseme. Ndio. Ulikuwa una deliver chakula chako vizuri kabisa bwana, on time. Bwana chakula nataka saa 7 unapeleka saa 7. Watu wanakutumia pesa kwa sababu uaminifu wako unafanyaje? Unawapelekea. Lakini unaweza kampuni yako kasha kwa kubwa, brand yako shaka kubwa, ukaajiri watu 3 tu, lakini ukachafua brand yako kila kitu. Wanatumia pesa lakini hawapeleki chakula. Wanafanya hichi afanye. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti, au kampuni yako inaweza kupata kashfa yoyote ile, umeona. Kwa hiyo ikashusha brand yako. Hii ni mifano tu ambayo tunaweza tukaitumia katika mifano ambayo kushusha brand. Kwa hiyo lazima mtu apate consultation kila siku. Na ndio maana unaona baadhi ya makampuni yakishakuwa makubwa zaidi, kuna watu lazima wawepo ndani ya kampuni kuhakikisha kwamba wanasimamia brand ya kampuni. Umeona? Hata logo hizi. Mimi wakati na design logo ya hiyo, niuliza kwamba logo gani kubwa mmesha kudesign. Nilo design kitu kinaitwa brand manual. Brand manual ni kitabu ambacho kinaonesha guidelines, yani mwelekezo. Okay, kwa maana hiyo inaweza kukuonyesha bwana kuanzia logo ilipo kushuka chini hapa tukue na chochote. Labda sentimita 10 kabisa. Au logo hii ikiwa chini ya sentimita 15 sio logo yetu. Sio logo yetu kabisa. Niliyofanyia hivyo ambao ilikuwa kitabu kina page karibia 30. Kwa hiyo kinaonesha kabisa logo yetu sisi ikikaa kwenye bana inabidi ikae juu katikati, ikikaa chini inabidi ikae hapa hivi, ikikaa kwenye paper zile A4 tunasema za barua, basi logo yetu lazima ikae juu kulia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeviweka pale. Kwa mfano logo yetu ikitumika katika background ya blue, basi logo inabidi ibadilike rangi. Logo ikibadilika katika background nyeupe inabidi ikae katika rangi yake halisia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwepo katika brand guideline. Na ile brand guideline inakuwepo, inamilikiwa na kampuni. Kwa hiyo hata designer yoyote anapokuja siku nyingine anakuta vile vitu vipo kwa maana atatengeneza vitu kutokana na brand guideline. Brand guideline inavyosema, ambavyo manake akitoka nje ya ile brand guideline yeye bado hajafikia kiwango cha kutengeneza kazi yetu. Hajafikia kiwango cha kutengeneza kazi yetu, na pia anaweza taka kuchanganya wateja kwa sababu anaweza kutumia rangi zisizokuwa tofauti, anaweza kubadilisha ile logo, watu wakachanganyikiwa. Umeona, kuna baadhi ya watu wakiona logo fulani unajua hii moja kwa moja ni mtu fulani. Umeona, sasa utakavyoibadilisha kidogo unaweza kubadilisha perception nzima ya tunafahamu kuna familia za rangi. Sawa sawa. Rangi nyekundu ina familia zake. Sawa sawa. Vipi sasa katika swala hili la branding, maybe nina logo yangu. Sawa sawa. Ambayo mtu akiiona anaifahamu sasa hii logo ya Idris. Sawa sawa. Lakini hapo kwenye hiyo logo akiingia katika nyekundu
na afu akagusa familia ya rangi moja ni nyekundu hiyo hiyo, lakini utofauti wake utarudi ni zile familia za rangi. Tunafahamu utofauti wake, mara imekolea kidogo hii pia inaharibu. Kwanza niseme kitu kimoja, logo kuna aina za logo. Umeona? Kuna aina za logo zipo kama 4. Kuna logo nyingine mtu inakopa kama tunasema icon, ni kama ni mchoro tu unakuwa unaonekana. Maana kuna logo nyingine inakopa ni letter, yani herufi moja tu inakuwa designed vizuri. Na kuna logo zingine zinakuwa ni maneno tu, kama unashawahi kuona kuna baadhi ya watu ni maneno tu wanaandika tu. Na kuna logo zingine tunasema kama ni michoro halisia ya watu, lakini inakuwa kama katuni fulani. Kama mfano wa hizo ni KFC. Umeona? Mfano hivyo ni KFC. Sasa katika vitu kama hivyo kuna baadhi ya logo watu wana deal tu na shape. Kuna mtu fulani akiona shape ya mfano kama Nike, hata iwe na rangi gani, unajua kabisa kile kitiki ni Nike. Hata iwe vipi. Umeona? Kwa sababu watu wamebrand sana ile shape. Yaani tushaelewa. Ukiona tiki tu tunajua si Nike. Tunaona Adidas tunajua ni kitu fulani. Lakini kuna baadhi ya logos ni lazima kwanza ziwepo pamoja na rangi zao. Umeona? Kwa haraka ili uweze kuigundua kwamba hii ni logo fulani. Hii ni logo. Mfano kama hata KFC. Umeona? KFC ni rangi zao, wanatumia rangi zao nyeusi na nyekundu sana. Umeona? Kwa hiyo ile ukijaribu kuichanganya ule mtu ukajaribu kutoa hata kijicho element kimoja ukajaribu kukitoa pale, inaweza ikavuruga. Inaweza kwa sababu ile ni mwanzilishi wa ile KFC, kusoma historia yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu elements ukijaribu kuzibadilisha tu pale unaweza ukashangaa ukabadilisha kila kitu. Na ndio maana hata kuna baadhi ya watu, kwa sababu hizi logo pia kwa Tanzania tuna watu wanaitwa BRELA wanazisajili. Umeona? Lazima uzifanyie trademark nasema, yani unazisajili kwa bwana, hii ni ya kwangu, hataki kutumia mtu mwingine. Sasa kuna watu kama Nike wanatengeneza, Nike na Adidas wanatengeneza t-shirts hizi au jezi wanaziuza. Sasa kwa sababu watu wengine wanaona mbona wanauza sana, yeye anachofanya haiiti Adidas, anaita Adibas. Umeona? Anaita Adibas ili mradi tu atofautiane kidogo, na hata zile logo anaviweka anabadilisha mark kidogo. Umeona? Ili akiona za mtu akiona asifahamu vizuri. Sifahamu vizuri mtu anasema hii ndio hii Adidas. Ni Adidas tu hii. Na Adidas hawezi kuwashtaki wale kwa sababu wameshabadilisha kidogo. Umeona? Na ndio maana katika kampuni hizi kubwa wanakuwa strictly kwamba bwana, sisi brand yetu ni hivi, logo yetu ipo hivi, isibadilike, kama inakaa huko inakaa huko. Kwa wafanyabiashara wadogo wanaweza wasione athari yake kwa sasa hivi. Ni kweli. Umeona? Kwa sababu bado wanakuwa na watu ambao wanajua brand zao ni rafiki zao. Hili ndio jambo kubwa ambalo nadhani katika somo hili la branding watu wengi watajiuliza hawa wanazungumzia nini. Sasa kwa sababu branding, watu walioendelea, watu waliokuwa tuseme kiujasiriamali ndio wanafahamu maana ya brand. Kwa sababu wao wanafika mpaka sehemu ambazo sisi hatujatarajia kufika kabisa. Mimi ninapotembeza kitu duniani popote, Adidas hayuko hapa. Kabisa. Lakini sisi wote tunamfahamu Adidas. Tunamfahamu Adidas. Kwa nini hatumjui sura? Lakini tukiona tu kitu chochote tunafahamu hii ni Adidas. Kabisa. Logo yake ikiwa pale. Kwa hiyo manake ni kitu ambacho kinatengeneza kukufahamisha wewe hata kama wewe sehemu haupo. Sasa na kingine kwa kuongezea hapo kwamba sisi tunamjua Adidas kwa kupitia logo. Kama nilivyokuambia, brand sio logo peke yake. Brand ina vipengele vingi. Lakini logo ni moja ya kipengele. Umeona? Lakini sisi kwa Watanzania tunaweza tukawa tunamjua Adidas kutokana na nini? Kutokana labda na logo yake na umaarufu wake. Lakini unaweza kukuta nchi nyingine kama Marekani unamjua Adidas kutokana na customer service yake, yani ile anavyowapokea wateja. Umeona? The way ukiwa maybe kuuliza swali anakuwa rahisi kurespond. Umeona? Yani kuna vitu tofauti ambavyo Adidas wanatofautiana na watu wengine. Kuna vitu tofauti ambavyo mimi leo sisi kama sisi CH tunatofautiana na watu wengine, designer wengine. Kuna vitu tofauti ambavyo leo Africa TV wanatofautiana pia hata na TV zingine. Umeona? Kuna watu fulani wanasema hata ule muonekano wa picha kama nyinyi inawezekana nyinyi watu wa production mkawa shahidi, hata muonekano wa picha kuna mwingine kana huu ni muonekano wa TV fulani, huu ni muonekano wa Africa TV, huu ni muonekano wa TV fulani. Umeona? Kwa hiyo kuna ule muonekano tofauti ambao unasababisha watu fulani wengine waweze kujua. Kwa hiyo sisi kwa huku Tanzania au Afrika naweza ngasema kwa ujumla, tunaweza tukasema tunaijua Adidas kwa kutumia logo yao, labda tunaiona, lakini kuna watu wengine wanawatambua Adidas kutokana labda na mwanzilishi wake
the way alivyoiweka ile kampuni inavyoendeshwa. Kuna mwingine anaigundua Adidas kutokana labda na hata rangi wanazozitumia. Kwa kuna tofauti. Kwa lakini vitu vyote tukivisema kwa pamoja ndio tunapata kitu kimoja kinaitwa brand. Unaweza kuwa na logo nzuri sana lakini brand yako iko chini sana. Na narudia kusema kwamba kama una brand ambayo watu hawaijui, au kama una biashara ambayo watu hawaijui, yani brand yako iko chini, au watu wana perception mbaya na brand yako, basi ni hatari zaidi wewe kuwa unafanya matangazo kila siku. Unaona, kuwa unafanya matangazo kila siku wakati brand yako ni mbaya. Kwa sababu gani? Kwa hatari yake ni kwamba watu wanaweza wakaipotezea kabisa, na hata siku nyingine utakapoamua kurudi na biashara nyingine, watu watasema kabisa ni yule yule. Umeona? Na watasema kabisa ni yule yule na hawawezi kuja kwako. Na kama watakuja kwako, watanunua hizo bidhaa unazouza kwa bei ya chini sana, kwa sababu hujajikita zaidi katika kuijenga brand yako kwanza. Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV, kabla hatujapata mapumziko, nitazungumza kidogo kama dakika 2 hivi tuweze kupata mapumziko, alafu tukirejea hapa, wewe mtazamaji utapata fursa ya kushiriki nasi hapa, kupiga simu ama kutoa maoni yoyote ama uliza swali lolote kuhusiana na swala zima la branding. Niko hapa na Cholo Boy maarufu kama Nasoro. Kwa hiyo yeye atakujibu maswali yako vyema kabisa. Kumbuka leo tunaangazia swala zima la branding ya graphics design, ambayo hii ni kitu kimoja ambacho wengi tumekuwa hatukifahamu, na ni moja kati ya vitu ambavyo vina athari kubwa sana katika kuchochea ukuaji wa wewe biashara zako ama jina ambalo wewe unahitaji likue, watu wakufahamu. Hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinamfahamisha mtu. Sawa sawa. Kwa sababu unapokuwa na branding iko strong, watu wengi watakujua kwa wakati mmoja. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana yani mimi sijulikani, lakini mimi nikitengeneza logo yangu uko nje wengi wataifahamu. Lakini mimi hawanifahamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanijulisha mimi popote pale ndipo ama biashara yangu kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya majambo muhimu sana ambayo sisi tunahitajika tuyafanye. Kama hatujaanza kufanya au hatukuwa tujui, basi ndio wakati na hatujachelewa. Tunaweza kufanya tukatengeneza branding zetu za makazi yetu, za biashara zetu, za chochote ambacho au za taasisi zetu. Kwa kiufupi sasa hivi naweza kusema ndo dunia inapokwenda. Huko ndipo tulipo. Dunia inapokwenda kwa sababu dunia inaenda zaidi, yani baada ya miaka 5, 10 ni mbali sana. Baada ya miaka 5 ijayo naweza ngasema kwamba uendeshaji wa biashara katika masuala ya traditional kiutamaduni zaidi unaweza kuwa umepotea kabisa. Kwa sababu watu watakuwa asilimia kubwa, naweza ngasema karibia hata asilimia 80 ya duniani watu watakuwa wapo kwenye digital. Yaani watu watakuwa wanatumia simu zao, watu watakuwa wanatumia laptop zao, na ndio sehemu rahisi wewe kuitambulisha biashara yako kule. Lakini huwezi kuitambulisha biashara yako kule bila kuwa na brand ambayo ina nguvu katika jamii. Katika hili tukirudi mapumziko tutafahamu, kwa sababu tunapotengeneza kitu lazima kiwe na athari. Sawa sawa. Tutataka tufahamu athari za branding. Ukitengeneza branding ni nzuri. Ukifanya kitu gani au ukifanya majambo gani, unaweza kuua kabisa branding. Sawa sawa. Na isiwe na mantiki ya kuwa brand kabisa. Tukirudi hili tutapenda sana tufahamu ili na mtazamaji anatazama hivi sasa aweze kufaidika na hiki ambacho tunakizungumza katika siku hii ya leo. Mimi ni Idrisa Mwaita, tuko katika Jua Jua. Tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa tutaendelea na hiki ambacho tumekianzisha hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV popote pale ambapo unatutazama, karibu katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha
kipindi ambacho kinakukusanyia yale yote ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi nafahamu sio wote tunao uwezo wa kuweza kumiliki simu janja, ndio maana basi nikakukusanyia yale ambayo yameweza kutrend katika mitandao ya kijamii na kukuletea katika runinga yako. Naitwa Ali Mfaume, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Abdul Kaudini. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, usikose kuungana nasi kila siku za Jumanne saa 11 jioni hadi 12 kamili za jioni hapa hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha. Shukran sana. Ni mapumziko mafupi haya ambayo yalikuwa yanatufanya japo angalau tupate maziwa ya asas kidogo ili kuweza kulainisha koo ili tuweze kuendelea na kipindi hiki. Hivi sasa bila kupoteza muda ni wakati na ni wasaa wa kushiriki nasi wewe mtazamaji hapa studio. Karibu, namba za simu zitapita katika runinga yako hapo na una fursa ya kutupigia simu na kuuliza swali lolote kuhusiana na swala zima la mada ya siku hii ya leo ambalo ni kuhusiana na branding. Kwa hiyo unapiga simu popote pale ulipo, ima uko nje ya mipaka Tanzania, namba hiyo hiyo unaweza kutupigia kupitia WhatsApp, ama unaweza kutuma jumbe katika kurasa zetu za mtandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza kupata kwa jina moja tu la Africa TV2. Unaweza kutupata moja kwa moja. Pia tuko mubashara katika application yetu ya Africa TV2 ya ambayo inapatikana kule Play Store. Kwa hiyo wale ambao wanatazama kupitia Azam Decoder, basi muda ni huu, wasaa ni huu. Piga simu na uliza swali ama toa maoni kuhusiana na swala zima la branding. Cholo boy. No. Tulishia katika swala la branding, tumeweza kufahamu namna gani tunaweza kutengeneza brandi yetu ikawa kubwa na kuweza kufahamu. Lakini tunashukuru mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaykum. Mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Naam kaka, sauti ya nani hii na inapiga simu kutoka wapi? Napiga simu kutoka Nairobi. Kutoka Nairobi. Karibu sana kaka. Wa alaykum salam. Tunakusikia vyema. Hello. Tusikilize kupitia simu yako na si runinga yako ili tuweze kusikilizana vyema. Nikopo nauliza. Naam, karibu. Mada leo ilikopo inahusu nini yani? Mada ya leo tunazungumzia branding kwenye graphic design. Namna gani tunaweza kukuza brandi na jumla kuhusiana na swala zima la branding. Branding. Naam. Oh, pole sana. Basi anipigia simu hajui mada. Lakini nashukuru sana ameweza kupiga simu kutoka Nairobi. Fursa bado unayo, unaweza kushiriki nasi pia kuuliza swali lolote ama au kuongezea kuhusiana na swala zima la branding. Tuko na Cholo Boy hapa, au ukiuliza swali lolote atakupa majibu yaliyokuwa sahihi. Tuendelee sasa. Tulisema tutakuja kuzungumza athari za branding. Sawa sawa. Tumetengeneza brandi yetu, imeshakuwa tayari. Pia tunayo manyu gani. Lakini sasa vitu gani vinaweza vikavunja hii branding? Lakini tuna mtazamaji kwanza. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Naam, karibu sana kaka. Unapiga simu kutoka wapi na jina lako ni nani? Halo. Naam, nakusikia vyema kabisa. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Wa alaykum salam. Hindi. Naam kaka, nakusikia. Usisikilize kupitia TV, sikiliza kupitia simu yako moja kwa moja. Hello? Mtazamaji kwa ya simu? Oh, pole sana. Niwakumbushe tu watazamaji wa Africa TV popote pale ulipo. Ukipiga simu tafadhali punguza kabisa
au kaa mbali kabisa na televisheni yako, kwa sababu sauti hizi zinapishana kidogo. Kwa hiyo unaposikiliza runinga yako tunashindwa kuelewana vyema. Kwa hiyo tusikilize moja kwa moja kupitia simu yako ili tuweze kuelewana na tuweze kupata swali lako ambalo unahitaji kufahamu ili iwe faida kwako na watazamaji wote wanaotazama hivi sasa kupitia Africa TV2 kwenye kipindi cha Jua Jua. Wakati tunasubiri simu kwa mtazamaji, tutaendelea kupata. Samahani. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Hello, upo hewani Africa TV hapa. Pole sana jamani. Mtandao kidogo hautaki leo Choroboi apate maswali. Haya, tuombe Mungu. Tunazungumzia sasa athari. Naam, karibu. Kama tulivyoongea mara ya kwanza, kujenga brand inachukua muda mrefu na inachukua nguvu nyingi pia, na muda mwingine inahitaji akili pia nyingi. Kwa hiyo nyingi sana watu kidogo. Naam, karibu. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam kaka, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani? Nimepiga simu sasa hivi, naona niko na shida. Niko naulizia nini maana neno branding? Maana ya neno branding. Ndio. Hilo tu kaka yangu, na swali jingine? Hamna lingine. Unaitwa nani? Naitwa Musa. Musa kutoka wapi? Kigoma. Musa kutoka Kigoma. Sasa shukrani, swali lako litajibiwa. Hamna lingine, uko nataka jibu ya hilo. Haya, endelea kufuatilia kipindi utapata jibu lako. Sasa tumalizie kwa haraka, tuna dakika chache sana. Sawa. Brand ni neno la Kiingereza. Kwa Kiswahili chake inaitwa chapa. Chake inaweza kusema ni chapa. Tunaweza tukampa maana ya neno branding, lakini pia asielewe chapa maana yake pia ni nini. Hebu tudadavulie kwa uchache sana. Sasa tukisema branding tunasema kwamba ni muonekano. Muonekano. Asalamu alaikum. Salaam. Naam, unapiga simu kutoka wapi? Kutoka Dar es Salaam. Unaitwa nani? Zena Rajab. Karibu, una swali ama una maoni kuhusiana na mada hii ya branding katika Jua Jua leo? Zena Rajab. Naam, karibu, una swali ama una maoni? Kwa sasa hivi tunaona tukipindi tunataka tujue kinahusiana na nini, ili kama kuna swali tu. Leo tunazungumzia swala zima la branding. Leo tuko katika kipindi cha Jua Jua, tunazungumzia kuhusiana na neno branding ama chapa. Swala zima la branding ambalo linatufanya sisi tuweze kukua. Mfano mzuri tuliotoa hapa kama Adidas. Ushawahi kusikia neno kama hilo dadangu? Pole sana. Alikuwa anaulizia mada ya leo ni nini. Tunashukuru sana kwa kuweza kutufuatilia, lakini tuna muda mchache sana. Ulikuwa na muonekano. Nilikuwa nasema kwamba branding ni muonekano au ni ile hisia ambayo kampuni yako inaitoa kwa wateja wako. Kuna watu wengine sio logo peke yake, lakini logo ni moja ya entity ya nini, ya branding. Unaweza mtu mwingine akiona logo yako anasema hii logo nzuri sana. Unaona, kuna mtu mwingine akiona ile service unayoitoa, yani huduma unayoitoa, anasema bwana kampuni fulani au hospitali fulani huduma yao ni nzuri sana. Kwa hiyo yote tunaita ni brand. Wafanyakazi wao, jinsi wanavyoongea, jinsi wanavyofanya nini, hiyo yote tunaita ni brand. Kwa hiyo hata leo kwenye biashara yako, unapokuwa na biashara yako, tukizungumzia kwamba unajenga brand, maana yake kwanza kuanzia kwenye logo, kuanzia jinsi gani una communicate na wateja wako, jinsi gani unavyotoa nini huduma zako. Choroboi. Mimi nadhani tunaweza tukatoa mifano hai ambayo mtu akiona anajua sahihi kweli, kumbe brand ndio hivi. Tutoe mfano halisi ambao ni kampuni kubwa sana hapa Tanzania. Kama kampuni ya Azam. Sawa. Azam wana vitu vingi sana. Sawa. Lakini kila kitu utakachokikuta kwa Azam kuna logo yao Azam TV. Hiyo ni masuala ya media. Ukija kwenye sijui chakula utaona Azam, sijui chapa, sijui nini. Ukija kuna Azam, sijui Baharesa, sijui maandazi. Kwa hiyo branding ni kile kitu ambacho
ni bidhaa zako, lakini umekiboresha katika muonekano ambao sasa kwa watu kama Azam kama sikosei, hata ile logo yao nahisi wametengeneza muda mrefu sana, ina muda kidogo. Unaweza ukasema kwamba huwezi kwa madesigner wale huwezi kusema kwamba katika logo kali kabisa, logo kali huwezi kusema kwamba labda logo Azam ni logo kali, lakini Azam kuna sehemu nyingine ambayo wamefanikiwa sana katika kampuni ambayo wamefanikiwa sana kujenga brand yao imekuwa nzuri kabisa ni Azam. Na hili ndio swala ambalo tunalizungumzia hapa. Kwanza katika ubora wa vitu ambavyo wanavitoa. Naam. Ni nahisi wamekuwa muda mrefu sana. Kuna unga wao wanaoita ni unga namba 1 Afrika kama sasa. Umeona? Na ni kweli kwa sababu watu wengi wanautumia katika vitu vingi. Na ukiona mpaka mtu kaja amekuja kwako, kanunua kitu then baadaye akarudi tena, maana yake umempa kitu ambacho yani kimempendeza yeye kabisa. Kimemuingia. Sasa ukitaka kuona Azam leo ana brand yake inashuka kwa kasi sana. Siku ambayo atakayokuja maybe kuuza unga ambao utakuwa mbaya sana. Umeona? Basi hiyo taarifa itasambaa kwa kasi sana. Kwa maana yake branding ndo kama hivi. Branding yake ni kama hivi. Si logo tu peke yake. Wewe mwenyewe vyovyote utakavyojenga kukua ndio branding yako. Japokuwa logo nayo ni moja katika hivyo vitu, lakini service yako unayoitoa, package zako unavyoviweka katika vitu vyako na vitu vingine halikadhalika. Shukrani sana. Tumeishiwa na muda kabisa hapa kwa kusikitika. Lakini kwa sekunde 30 tunaomba tuhitimishie kuhusiana na swala zima la branding. Ongea na watazamaji wanayokutazama hivi sasa. Swala zima la branding, umuhimu wake ni nini hasa? Karibu. Kwa vijana hasa kwa vijana, naomba niongee sana na vijana kwa sababu wazee wetu au watu wazima ni kwamba wengine ndio umri ushapita na wengine. Nazungumza sana vijana ambao biashara zao zinakuwa na wanaendelea kufanya biashara zao. Ni muhimu sana wakajifunza katika hii kitu tunachokizungumzia hapa leo. Tunasema swala la branding kwa sababu baada ya miaka 5-10 huwezi kujua kitu ulichokianzisha leo kitakuwa katika ukubwa gani. Lakini hiyo kitu hakiwezi kuwa kikubwa kama haujachukua hatua za makusudi kusema kwamba mimi nataka nifanyaje, nikuze brand yangu. Kama una biashara yoyote ile, nazungumzia yoyote, kwanza jaribu kwanza kuwa na jina. Ukishakuwa na jina, chagua color scheme zako, mfuate designer, mfuate mtu mzuri ambaye anaweza kufanyaje akakushauri katika swala la brand. Lazima uhakikishe unakuza brand yako inakuwa ili watu waweze kutambua, ili watu waweze kufanyaje kutambua jinsi gani ambapo biashara yako unaiendesha. Na pia utakapokuwa unapata wateja, hakikisha sana basi ile service yako, ile huduma yako unayoitoa inakuwa ni ya kipekee zaidi, ili watu waweze kukumbuka na waweze kukumbuka zaidi na zaidi. Kwa kama hivyo Sheikh Idrisa leo bwana, leo mimi nimeenda zangu Africa TV, leo walivyonipokea, wamenipokea vizuri sana na hivi na hivi. Kwa hiyo kile kitu ukiendelea kukienzi kwenye biashara yako, basi baada ya muda watu wanahadisiana, ndio brand yako inazidi kuwa kubwa. Shukrani sana Bwana Cholo aka Nasoro. Mpaka hapa mtazamaji wa Africa TV, sisi hatuna la ziada kutoka hapa. Hii ya siku hii ya leo ilikuwa ni Je Wajua, ambayo tulikuwa tunaangazia swala zima la branding, na pia katika makala ya wiki hii kuhusiana na Je Wajua tumezungumzia swala zima la mjue kuku. Tumefahamu mambo 10 yanayomhusu kuku, tumeyaona, na kikubwa ni sisi kuyafanyia kazi yale ambayo tunayapata ambayo ni muhimu kwetu, tuyachukue na tuyafanyie kazi, hakika yatatunufaisha. Lakini yale ambayo yatakuwa si rafiki kwetu, basi tunawajibika kuyaacha ili tuweze kufuata yale ambayo yatakuwa ni muhimu zaidi kwetu. Kikubwa sisi sote tunafundishana na kujuzana. Kama hii ni Je Wajua, kazi yetu ni kukujuza. Leo tumekujuza swala zima la branding. Branding ni nini? Tumekujuza swala zima la mjue kuku. Kuku ni kitu gani? Tumekueleza hapa. Mosi Kilongosi alikuwa anahusika hapa katika makala, katueleza mambo 10 ambayo yanamhusu kuku. Sisi hatuna la ziada kutoka hapa. Yawe ni manufaa kwetu sote ambao tumepata na ambao tutakwenda kuyafikisha hapo baadaye. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada. Nishukuru sana timu nzima ambayo imeweza kufanikisha matangazo haya kukufikia moja kwa moja hapo katika sebule yako. Alikuwepo mukhrij wa kipindi hiki ni Abdul Hafiz Saad, ambaye ndio anahakikisha matangazo haya kukufikia vyema na ubora wa hali ya juu. Kwenye kamera alikuwepo Abdul Kawim Binego Dalali, ambaye yeye amesababisha swala zima la sisi kuonekana vizuri hapa, cameraman, na pia ndiye alikuwa maandazi wa makala katika siku hii ya leo, Mr. Makuku mayai meusi. Lakini pia alikuwepo Shams Nyamoga katika upande wa sauti na maelekezo. Shukrani sana kwa wote. Upande wa mrusha matangazo alikuwepo Mdose Baba Kian, mzee wa watoto hapa. Shukrani sana kwa timu nzima.
Niwashukuru sana wote watazamaji wameweza kutazama katika dakika 60 zote za ambazo tulikuwa hapa. Nilikuwa na ndugu yangu Nasor. Karibu sana kaka. Karibu sana Afrika TV. Shukrani sana. Hatuna la ziada kutoka hapa. Assalamu alaikum.